Taarifa ya habari kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili. Ujambo mtazamaji, asante kwa kutufuata kwa Kalemie katika jimbo la Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Nyota ya Kinjano. Makazi ya uboresho wala ukarabati wa barabara Kazembe ndani ya kata kama Sare imesimama kumepita siku kadhaa. Raia upande huo wamenungunika kuona kuachwa kwa barabara hiyo ambayo leo hii vumbi imewaweka hatarini kiafya. Mengi zaidi yatazame ndani ya taarifa hii ya habari. Kwenye barabara hii Kazembe, lundo za michanga zaonekana, hakuna mifereji, na hali hii imefunga mzunguko wa magari na pia pikipiki. Vumbi hasa wakati huu wa kiangazi wa maisha kila siku ya wakazi. Tunabakia na mienji kama ni mbili, kama ni mwona kipande, njua mvule kuye. Alors kama mvule nakuye hapa, hivi balabala, itabakia saa vile potopoto. Vumbi napita, hataka tunakanika mangua, mangote na kwapa kamvumbi. Kazi ya ukarabati imekuwa tu mwanzoni. Ghafla kila kitu kimesimamishwa kwa mshangao kwa ujumla wa watumizi. Gouvernement itusaidie sana vile ilikwisha kwanza makazi yake, hata mai mbele anapitisha kwa natanda makwisha makazi yake, itakuwa mambo kabaila sana. Tunamwambia kwa mama gouverneur afanye kwa effort bantu accelere makazi bashuke tu bananze mene tufente kukulula wanakulula wanenda wanaendelea hapana, ni kukulula na kufuata amo kumwanga hata mai ku terminer ma travaux yabo vile balipanga. Juu itakuwa mambo ya bien jo development ya mugini sana. Batu tengenezea kwa mnani balabala, bauke kwa kaburi mpafane wana materasye. Barabara hii inapomalizwa, itaunganisha kata kama Sar na pia Kazembe. Katika lengo la kuweza kujenga daraja litakalounganisha kata Latin na pia Kamasar, wakaaji walio kando ya mto ambao sehemu ambako kutaweza kujengwa ulalo huo wamebomolewa manyumba zao, na hali hii imefanya raia upande huo kuweza kukosa makao. Kwao wamesema ni bora serikali ipate kutanzua swala hilo. Mengi zaidi yatazame. Ni tangu Jumamosi iliyopita operation hii ya ubomoaji wa manyumba imeanza kunako kata Latin ya kwanza kunako mkoa wa Geometri Kisimba. Hali ya maisha ya waathirika ipo atarini. Familia kadhaa ulala usiku nje. Hapo kutoni chef. Bali sema ni mambo ya bulalo. Bulalo butoke baba kule. Mbalabala yo hili. Mufika huko. Mufika mwile mungamba. Ha? Bulalo wa modelika. Sasa tunaponea ni juu ya hii miezi mbili mvula inako. Sasa kama tulikuwa mvula tutafuta kufanya nini? Bana tuwa. Rilata mbele moya iko bei. Briki mbele leo iko bei. Tutenda wapi na batoto? Bikozi baridi. Baba alisema ni mambo ya kilalo, c'est 5 mètres. Mais bana bana kwa au-delà 5 mètres, ku détruire bintu binatolabika manyumba. Batoto. Tukunalana bo inje. Wana hawa wa Lualaba wataka wenye mamlaka katika jimbo la Lualaba wapate suluhisho ili wapewe haki yao. Ula na watuma sema bende wa kitupomoneshe wa mama. Hakua tu yengeye. Me kwa kutoka, atusta toka injo mafashi yetu, shi yetu natenda wa kwe batu yengeye, vula yo ikaribu. Batoneye kwa imambo ileta, apate kwa solisyo yenjo baba. Ubomoaji wa nyumba hizi umefanywa kwa muradi wa ujenzi wa daraja linalounganisha kata Latin na Kamasar. Fununu yasikika hapa na pale nchini kote DRC na pia katika jimbo la Lualaba kuhusu na kutoka, yani kutolewa wala kutangazwa kwa matokeo ya mitihani ya serikali kwa wanafunzi wa kidato cha sita cha sekondari. Kulingana na serikali, wamesema ya kwamba anayestahili kuweza kutangaza ni paka serikali wala wizara ya EPST. Mengi zaidi ya fuate katika ripoti hii. Wanafunzi wote la darasa la sita sekondari ni wenye kuchunga kabisa huo kumkono majibu ya mitihani kiserikali ama exeta kisha masiku 20 ya kushiriki kuhile mitihani. Na hapo wameshurutishwa kabisa kuendelea kuchunga mumasiku za usoni majibu halali. Kwa sasa wengi weko naambiliwa majibu ya uongo na kupitia mamesali ya kuachana chana kwenye mtandao kijamii ambayo weko napokea kwenye masimu yao. Kutokana na yote, waziri kitaifa ambaye anahusika na mambo ya mawasiliano ameomba wanafunzi wote darasa la 6 ambaye wanachunga exeta kuusuja.
Waziri kitaifa wa EPST, Profesa Tony Mwamba Kazadi, amejulisha waraia wote wa nchi ya demokrasia ya Kongo ya kwamba matangazo ya Exeta itatolewa peke yake na wizara ya EPST kupitia makampuni ya mawasiliano. Na hii kauli imetoa angalisho kuwote wale wanaokuwa na tabia ya kudanganya wanafunzi la darasa la sita na majibu ya uongo, na kuomba wazazi vile vile hata na wanafunzi uangalifu. Wakati wa ukweli itafikia paka. Wanafunzi wote wa darasa la sita ambaye yuko na chunga matangazo ya Exeta wamehombwa kuvumilivu. Tureje hapa katika taarifa hii ya habari tuzungumzie kuhusu na ukarabati. Eleweni ya kwamba makazi ya ukarabati wa barabara kadhaa katika jimbo la Lualaba yaendelea pasipo shaka. Mfano ndani ya mji wa Kolwezi kwenye maeneo mbalimbali kazi yazidi kuendelea kama jinsi ambavyo ripoti hii yatupa maelezo kamili. Kazi ya ukarabati wa mabarabara kadhaa jimboni Lualaba yaendelea pasipo shaka. Kila siku njia mbalimbali mjini Kolwezi zachukua sura nzuri. Mfano kunako barabara Laurent Desire Kabila, viachanishi vya wekwa tokea posta hadi kunako makutano ya barabara Lusanga na Desimetiere. Sehemu nyingine ni lami kuwekwa. Zuzu Musampule, msimamizi wa kazi, atoa hakikisho. Presentement nous sommes sur la chaussée Laurent Desire Kabila. Derrière moi vous voyez qu'il y a kwa sasa tupo kwenye barabara kuu Laurent Désiré Kabila. Tumegawa makazi katika sehemu tatu. Kwanza ni toka posta hadi mkoa wa tatu, pili ni kutoka mkoa wa tatu hadi mkoa wa Desimetiere kuitwa mkoa wa Kazembe, na ya tatu ni tokea Desimetiere hadi kunako mkoa wa Lusanga. Jusqu'à l'avenue des cimetières ou l'avenue Kazembe. La troisième partie part maintenant du cimetière jusqu'à l'avenue Lusanga. Barabara kadhaa ndani ya kata Dilungu ya karabatiwa pia mkoa wa Kalubunda, des aviateurs, des églises na mumba ya kwanza. Furai iliyojengwa watumizi wanaosema kale imekuwa vigumu wakati wa mvua kupita kutokana na potopoto, wakipongeza pia wenye mamlaka kwa karabati wa mabarabara. Ujasiriamali katika jimbo la Lualaba sio tu kwa vijana ambao wapatikana ndani ya miungano kadhaa, na kwa wale ambao wanaendesha biashara mbalimbali. Mfano katika taarifa hii ya habari twamizungumzia kijana moja ambaye ni shujaa kabisa anayeuza barafu ili kuweza kusimamia vema jukumu lake kama vile baba wa familia. Mengi zaidi Fiston Salomo. Jordan Mukendi ndio jina ya huyu kijana mwanahume wa umri 30 kupita. Ana kazi moja tu, ile ya kuuzisha barafa. Muhali ya kufikia kuvutia wateja, ana mtindo moja tu ametumikisha. Nani inapermeta kuavance mu maisha. Ndio ku baba wa batoto. Na batoto bade na bibi yangu. Leo ku nyumba wananichunga mangaribi. Pale papa atatoka mukashi. Ndio batakuwa kuisha bien. Mimi shikia kaya. Ni kazi ya makuta. Mishezo kushikia hata haya hata siku moja. Ni kazi ya makuta, ni motivation tu. Bila hata haya moja usoni, huyu kijana mjasiriamali iko na chapa kazi bila hofu. Mwisho wa taarifa hii ya habari. Asante kwa utazamaji wako. Tunashukuru kwa kuweza kutufuata huko London na Uingereza. Usiende mbali, baki na televisheni yako.